Kwa majina ni Wilfrida Mahungu Wanzala from Siaya. Ajabu, ushinde promotion niliona kwa TV. Sasa mimi nikafikiria, si mimi pia nianze nifanyeko hii kitu. Na siku choka, ndiyo siku ingine nikapata simu. Atinapiga kutoka kwa, ajabu wewe ndiyo mshindi wa gari. Nikasema, mimi Mungu anaweza kunipatia gari kweli. Ninasema asanti, ajabu, for what you have done for me. Ajabika ushinde.